كل هذا بفقاهم بحث من جدواهم أو ما أمرهم الله الله يا الله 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 يا الله والصلاة على خير الورى مصطفى أو تعلم به يا لهم بحب المصطفى.
sasa nania kwa uwezo wa nasaha, lakini kabla ya kufanya hivyo nipende kuimuinua na anisamehe kwa kumwita jina hili ama kwa sifa hii. Nipende kumuinua Bwana Msimani mara nyingi kwa mdomo wa Sheikh Ibn Sheikh Nuruddin Bwana Khamis Rodi, atupe salamu fupi kabisa za kuhusiana na zawia zetu mashabulia kutokana na habari yetu hii. Niombe radhi kama sikukuandaa katika hili, lakini tupe muhtasari wa hikima mbalimbali zilizofikishwa Tanzania na nje ya Tanzania kwa marehemu Bwana Sheikh Hamis Hussein Mkhalfa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lengo la kusudi ni kutoa taarifa misomo mbalimbali zilizokuwa zimesomwa kwa ajili ya kumpelekea zawadi shehe wetu Sheikh Hamis Ibn Said Ibn Khalfan kutoka magrupu mbalimbali ya Waka na kutoka katika vyuo mbalimbali katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Kwa hakika Sheikh Hamis jina lake anafahamika, ni mtu mkubwa. Ile kutamkwa tu kwamba utakuwa na hauli yake, basi dunia nzima imepata habari na wale wote, na kila aliyepata habari ametabaru kusoma Qur'an kwa ajili ya kumpelekea zawadi shehe wetu. Na ni hii ndio nafasi aliyonipa shehe Ali hapa nimwambie kwamba wamesoma mashehe mbalimbali kutoka dunia nzima, kutoka Lana, kutoka Arabuni, kutoka katika hadithi katika nchi zetu za East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania na hapa Tanzania katika moja ya zawia zetu upande wa Shagili, ambapo kuna grupu letu moja linaitwa Moridi na Zawia. Mwongozi wake tunaye hapa Sheikh Dr. Rafiq Hussein. Hawa wamesoma takriban hikma 53 kwa ajili ya kadhalika na magrupu mengine kiwa mshadhiri mmoja hapa hapa mbele mashallah. Leo hawa mabwana mkubwa Sheikh Kidago, Sheikh Othumani, Sheikh Abbas, na huku upande wa huku na Sheikh Mwanga na Sheikh Ali, wote hawa wana pamoja tumeshirikiana nao katika kusoma zile hikma, na leo nawaona hapa basi alhamdulillah, yote kutokana na ule utukufu wa jina la bwana mkubwa Sheikh Hamis Ibn Said Ibn Khalfan, ambaye alikuwa mbele ya macho ya watu anaonekana tu mtu wa kawaida, lakini alikuwa ni mtu aliyejificha, aliyejisika katika ardhi, na ndio maana akaweza kumea vizuri. Kwa hiyo tunawaarifu kwamba hiki kimasihi hapa, lakini ni mambo yamefanyika dunia nzima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maneno mazuri ya bwana mkubwa, nami niongezee kwa ufupi. Hiari ya Kilwa Kisiwani iliyokuwa chini ya mlezi aliyopewa mikoba yote ya marehemu Sheikh Hamis Ibn Said Ibn Khalfan, Sheikh Uwezo, niseme tu kwa muhtasari misahafu 200 hizo. Sio kwamba kuna misahafu mipya hii, ila umerudiwa mara 200 misahafu kwa Alhaji na Alhaji tena. Inshallah mwaka huu anatarajia kwenda hija Sheikh Maulidi, nasema huo mpata hitima 40 pale Ihyai Charam. Ama Sheikh Mudiru Ihyai Mtwene nasema yeye hana haja ya kutaja hisabu ngapi zimesomwa, hana haja, ila nyingi wale wengi
Sheikh Ali Said Abbasi, nafasi ambayo nimepewa na wakubwa, usimame utambulishe hadhara hii mashaka ambao wamefika katika hadhara hii, na wengine ni mara ya kwanza leo tokea jambo hili asisiwe au wamejaliwa wamefika katika hadhara hii. Lakini baada ya utambulisho huo, tutaingia katika nasaha, ila tariki yetu mpaka saa nne nikiwa sana dakika kumi tuwe tunaondoka. Sheikh Ali, tafadhali, umepanda ndege leo kuiwahi hadhara hii, nitakukosea sana kama nitakupa sitokupa nafasi ya kuzungumza. Umechoma mafuta ya ndege, sio mwendo kasi. Ndege anatoka wapi? Anajua mwenyewe. Akifuatiwa na imamu
wa msikiti mkubwa kabisa na imamu msikiti mkubwa kabisa na Islam, msikiti mtoro Sheikh Othman, lakini yafuatiwa na mjumbe wa baraza la ulama, kaka yetu mkubwa, tunaifakarisha kumbe kaka yetu ambaye ni Shams wa Masjid Al-Hiyar, Sheikh Hamid Masoud wa Jongo. Yeye sisi ni kaka mkubwa, akifuatiwa na Sahibul Maqam ambaye ndio mudiri wa madaris hizi na kiongozi wetu, shekhe wetu Sheikh Ahmed bin Said bin Farfan Al-Halifi, akifuatiwa na shekhe wetu, ndugu wa shekhe wetu ambaye kwa leo anakuwa naye kwa shekhe hapa, akifuatiwa na nafikiri kwa kiote hii imeenea mashekhe zangu mwanzo na mwanzo kutoa mshaya Saidi Nguru na wengineo ambao sitoweza kuwataja wanisame, lakini mbele yangu hapa mashaallah kaka yetu kipenzi wa shekhe wetu, mtu ambaye atukaswe kumwelezea kwa mashekhe alikuwa anampenda na sisi tunampenda vile, Sheikh Owes bin Stalin. Sheikh Owes mashaallah, kutokana na nadhara yake siri ya mashekhe mtambefu, hata ukimwona swali na mkao wa shehe mbele yako, Mwenyezi Mungu akumshikie baraka yetu. Hizi hatari ni kubwa. Tumeshindwa kusema kwamba aenda alosema msemaji mmoja kuelezea nini maana ya hatari hizi. Alisema hadi atabu na kadudu alaina. Fandhur min ba'di ma ila al-hatari. Kana kwamba shehe alikuwa anatuambia hivi kabla ya kwamba hizi hatari zetu zitakuja kutuhuisha kwa sisi. Kwa hiyo kizameni baada ya sisi ni kuangalia athari za mambo yetu. Mbele yangu wote hawa ni wanafunzi wangu wa IKIA. Hizi ni athari za shehe. Karibuni katika hadhara hii. Karibuni katika hadhara hii. Mimi mbele yenu ni kijana mdogo tu ambaye nashukuru nilipata bahati ya kuelewa na shehe. Kwa hilo alhamdulillah. Ali Saidi Abbas. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Waislamu, mwenyeji wetu mkuu katika hawara hii, mwenyeji wetu mkuu kumtoa udhuru laamu mwenyeji wetu Mzee Ahmad, mwenyeji wetu mkuu katika hawara hii kwa sababu ipo katika wilaya yake, Sheikh bin Sheikh Shamsegai Junaid, na ndiye mwenyeji mkuu wa hawara hii. Kwa nini inafanyika katika wilaya yake? Hii yote ni wageni wa bwana mkubwa huyu Fadhila Junaid Hafidhahullah. Hivi sasa saa 4:15 tunapenda target ya mwele kuisha, lakini tunatamani kwamba tupate baraka kwa wasemaji wetu, mzee wetu Sadala akisema kaka yetu mkubwa, mzee wetu Shekhe Mzee Jongo atamalizia yeye majumuisho ya kutesema na vijana wake. Sheikh Yusuf atakuwa wa kwanza. Sasa dakika ngapi sina ulimi huo. Lakini pia Sheikh Othman bin Khamis atakuwa wa pili. Na nadhani Sheikh Walid bin Sheikh atakuwa wa tatu. Na ndugu yangu, kaka yangu, lakini pia ndo sahib. Tadhari smani yake kwa sana. Naam, Sheikh Muharram. Tunaya bila kufawilisha, wakati umekwenda sana. Sheikh Yusuf Jad. Ni mara ya kwanza kukanyaga katika hawa hii. Naomba nasaha zako, siseme katika ngapi, lakini 4:15 takriban tangu leo ilikwisha. Ngeti naishi mbali kabisa huko. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
natambua uwepo wa wakubwa zangu, wakubwa zetu wote kiilmu, na wakubwa makamu. Nafahamu wote wako hapa, na sisi ni katika ilmu twazidi kujifunza tuna kuwatazama. Hafla kama hizi zinatuma jambo kwa jamii ya Kiislamu. Jambo lenyewe ni kuandikwa historia za hawa wazee, tutafutwe kwa sababu hawa wataendelea kwa darasa zisizokwisha kusoma. Lakini ili ziendelee kwa darasa za namna hiyo, mashehe zetu hawa kuandikiwa. Tusingejua leo makamu Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, Imamu Ahmad bin Hanbal, hawa kina Siba Waidi na wengine wote waliotangulia katika waja wema Mwenyezi Mungu, ila ni kwa njia ya maandishi kitaka. Kwa hiyo moja ya jambo muhimu tunaloliona hapa, athari hili kubwa ni ihya, kama vile ahya fi ardhi al-ihya'i fa antaja al-ahya'a, amehuisha shekhe huyu katika ardhi ya ihya, akatoa watu wa hai. Na hii ni kazi kubwa na ni athari kubwa. Kila utakavyomsoma shekhe huyu Hamisi Tafari, huwezi kumtenganisha na manufaa makubwa aliyoachia dunia, ambayo ni manufaa ya ihya. Unapokutana na hawa ihya mahala popote, utaona athari kubwa ya kazi aliyoifanya bwana mkubwa huyu. Lakini haiwezi kuachwa hivi hivi isipokuwa iandishwe. Lakini ukitazama hii kazi pia inatukumbusha maneno ya Ashabili mmoja ambaye ni vilatoa Ibn Sakalla. Ukimtaja huyu nani, mtu mwenye athari kubwa, afahamike ndiyo shekhe wa Taqiyuddin Suki. Taqiyuddin Suki shekhe wake ni huyu vilatoa Ibn Sakalla. Vitabu vingi kaandika, lakini moja ya vitabu ambavyo utapata kumfahamu vizuri kumsome Al-Hikam. Sasa unapotaka kumuingiza Sheikh Hamisi Khalfani katika Al-Hikam, unaweza ukamuingiza katika yale maneno karibia yote anaingia kwa namna hii, lakini kwa uchache wa muda huu tuseme yani kwamba makalla abadu baraza min qalbi zaki wama kathura amalu baraza min qalbi raghibi, haikuwa chache amali iliyotoka kwenye moyo wa mtu zaidi, mtu ambaye aliupa nyongo ulimwengu. Na haikuwa nyingi amali iliyotoka kwenye moyo wa mtu raghibu, mtu mwenye haja sana na ulimwengu. Kuonyesha ndugu zangu, tukitaka mafanikio makubwa kwa kuakisi tabia na mwenendo wa shekhe Hamisi Khalfani, tulazimiane sana na umuri na taakidi zitapatikana. Idfan wujudaka fi ardhi lhumuli fama nabata mima lam yudfan la yatimu nataju, kwamba anatuambia kwamba zika uwepo wako siku zote katika ardhi ya kujishusha. Kile ambacho kimeota lakini hakijazikwa vizuri katika ardhi, basi nataji zake, matunda yake, products zake hazionekani, hazitotimia. Lakini unapoambiwa kwamba Fasrudi Jongo ni moja katika mazao ya Sheikh Hamisi Khalfani, utaona umuhimu al-kumuni, namna alivyokuwa akijishusha.
nilimtambua mimi shehe huyu, na mara kwa mara ilikuwa nafika kwake kumtembelea, lakini asili ya kufika kwake kumtembelea nilitambulishwa na mwenye makamu ya kumtambulisha, Shehe Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani. Mara nyingi akija hapa Dar es Salaam, mimi nilikuwa mpangaji wa ratiba zake, lakini alikuwa ananiambia kwa kuchunga taadhima, ratiba zote utanipangia na nitakwenda, lakini kuna ratiba za mabwana hao kwa taadhima zao lazima nipange mimi mwenyewe. Yaani kumbe hata kupanga ratiba ya mtu kwenda kumtembelea pia natakiwa uchunge makafu kwamba wewe ni nani unaipanga ratiba hiyo. Basi mmoja ya hao ilikuwa ni Shekhe Alhaji Omar, akasema huyu kile itakavyokuwa usinipangie ile ratiba yako, mimi ndio nitapanga kwa kuchunga makamu yake. Lakini mwingine akasema Shekhe Said Khalfani, Shekhe Hamis Khalfani, na sisi tulizoea kule kumwita Shekhe Hamis Mbao, akasema sisikie mtu anamwita huyo bwana Hamis Mbao, mwite hivyo hivyo kwa sababu ni mtu mkubwa sana, aikuliko ni Shekhe Hamis Khalfani. Yeye alitambulisha akasema hawa ni mabwana wakubwa, ukienda kuwaona tu ukakaa mbele yao ukosi kitu. Kwa hiyo sijawahi kumwona huyo bwana akija katika ziara Dar es Salaam tangu mwaka 2000 bila kufanya safari ya kwenda kumwona shekhe. Nilifurahi na nilisoma sana siku ambapo walikwenda kukutana pale nyumbani kwake, ikawa yule bwana akatoka kumpokea mgeni wake. Sasa mtihani kwamba nani akae, nani atangulie kukaa. Tulihesabu masaa pale dakika 2:30. Tukajifunza sisi kumbe pia tunajikalikalia. Kumbe hata kukaa kuna nidhamu zake. Basi ilichukua masaa 2:30, mwisho akapata mwafaka kwamba tukae wote kwa pamoja. Lakini sasa ikawa mtihani kwamba Shekhe Hamis Khalfani akamwomba yule kufanyike dua. Akamwambia dua hatuwezi kufanya bila fatwa. Sasa nani anatia fatwa? Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanachunga makamu, lakini mwisho niliwahi kumuuliza kwamba kwa nini hali ni hii? Akasema nimemtambua mimi ni mtu wa haki, na nimetambua kwamba si mtu wa hakika tu na ni mtu mwenye uhakika. Hizi tungo tata safari mwenyewe anajiba na shikaji namna alivyokuwa baba alikuwa na tungo tata kwamba ni mtu wa hakika na ni mtu wa uhakika. Sio kile kitu. Kwa hiyo tunapokuja katika hadhara hii tutasharafu na makamu yao kwa bwana hapa. Mmoja katika wale ambao nawataja ni bwana Yusufa, pia safari ya kwenda kumwona Sharifu Abdul Qadir Junaid, hii inapanganiwa pia safari ya kwenda kumwona Sheikh Abdallah Mnyasi inapanganiwa, lakini yote hayo ni kuonyesha kwamba sisi sasa tunaoendelea kukua kukuzwa kuzwa katika masuala haya ya kielimu, kuna haja ya kuchunga nyenendo za hawa wazee namna walivyo kujishusha kwao, ndio kulizalisha watu wakamilifu kama katika ilmu, kama alivyo Shekhe Masud, Shekhe Masud Jogo, na wengi wengi ambao ukiwaona hapa ya hiya, huwezi kukataa huu ukamilifu. Hiya uko vizuri, na ni kwa sababu nilipata mtu wa hakika. La mwisho, tujitahidini sana kuzipata ilmu sahihi, na ilmu sahihi haziwezi kupatikana ila kutoka kwenye vituo sahihi, na vituo sahihi
havipatani ila kutoka kwa watu waliokuwa sahihi, na watu waliokuwa sahihi hawawezi wakapatikana ila wawe na silsila iliyokuwa sahihi. Ni moja ya jambo ambalo tulijifunza pia kwa bwana mkubwa huyu kwa bila ya kitofiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walikuwa ni mfunguzi kidogo akutumia Kiswahili kumwelewa mwazeli mzimu ambapo ni shehe za kufanya kazi. Fursa hii sasa ni ya imamu Sheikh Othman bin Khamis naibu imamu Kataini Kome Kataini Abama hapa. Hii ni sabukuli sana na ipo Sabukulisan, ipo Sheikh Abdullah bin Haruna nyumba ndiyo imam Kiblatain kali Hafidhahullah. Kuiwana linaye imam pale masjid Mtoro Sheikh Othman bin Khamis. Bismillahirrahmanirrahim. شيوخنا الأجلاء مع أبناء الإحياء ويا أيها الجمهور الكريم الطيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا نفس طوبي فإن الموت قد حان وعصي الهوى فالهوى ما زال فتانا ففي كل يوم لنا ميت نشيعه نقي بمصرعه آثار موتانا. يا نفس مالي والأموال أتركها خلفي وأخرج من دنياي عريانا. فما الجواب إذا سئلنا ومولانا شهيد على ما فعلنا ونحن بين يديه قشرنا فيجزينا كل ذنب جلينا. إخوة الإيمان والإسلام tumekusanyika kwa ajili ya mtu mkubwa, kwa ajili na sisi kupata makubwa ambayo yalielezwa kuwa ni kutabaruku. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutaka baraka za shekhe wetu, mlezi wetu, na ambaye alilea roho za watu wengi. Saka Allahu tharahu wa ja'ala aljannata ma'wahu wa mathwahu. Ndugu wa Islamu, kuna mambo sita ambayo binadamu huwa akayaacha hapa duniani. Matatu yanaweza yakamuudhi yeye mwenyewe baada ya kufa kwake. Akifa tu kitakachofanywa kwenye hayo matatu ikawa hakimfurahishi. Lakini kuna matatu ambayo yamechaguliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukiyabakisha hayo yataanza kukufurahisha mara tu baada ya kuzikwa. Mangapi tupige hayati? Wewe umechagua kuacha yapi duniani? Kwa sababu kwa hakika na wewe utakufa na mimi nitakufa na hakuna atakayebaki, sote tutakufa. Lakini tukifa tunaacha kitu gani? Tunaacha yatakayotuumiza umiza baada ya kufa, au tunaacha yale yatakayotufurahisha baada ya kufa? Mambo ni sita, lakini ukimsikiliza Sheikh Ali hapa wakati anatukaribisha, amekuwa akitumia kinaya cha kutaja huu wakati. Bwana, tunataka tumalize saa nne kwa wingi na dakika kumi, lakini shekhe simama mwenyewe hatukupangii dakika. Hiki ni kinaya cha kwamba usiseme sana, useme kidogo kwa sababu muda hautoshi. Na sisi tumekielewa hicho kinaya, lakini hata hivyo kumuelezea sana bwana mkubwa kama Sheikh Hamis bin Khalfani katahsil alhasili, kama kujaribu kuliweka jambo ambalo lilikwisha patikana.
wewe ukifa unaacha nini? Hadi muda huu unatambua unataka kuachia ulimwengu huu kitu gani? Kuna mambo matatu yaliyosemwa na al-Imamu Ali karamallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu. Inna Aliya radhiyallahu anhu marra bil makabir yawman fasallama alayhim qailan assalamu alaykum dar qaumin mu'minin wa inna insha'allahu bikum lahiqun inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma ayyuha al-amwat inna amwalakum allati iqtaraftumuha warithaha ghayrukum wa masakinakum allati banaytumuha sakalaha ghayrukum wa azwajakum allati ahbabtumuha qad tazawwajna bighayrikum hadha huwa al-khabaru alladhi 'indana fama al-khabaru alladhi 'indakum kwenye kadhia hii imetajwa matatu ingawa waliofuatana na Ali walimwambia ya Ali atukhatibu al-mauta famadha tatma'u an yujibuka Ali unahutubia watu wamekufa watakujibu kitu gani sasa haya matatu unaweza kuyawacha mimi na wewe haya matatu alimwambia yeye mliokufa inna amwalakum allati iktaraftumuha warithaha ghayrukum mali zenu mlizozichuma duniani wamezirithi watu wengine sasa hivi ziko mikononi mwa watu wengine sawa sawa kama mliwapenda au mliwachukia lakini mali zenu wanazo wao wa masakinakum allati balaitumuha sakanaha ghayrukum na majumba yenu mloyajenga kwa mikono yenu sasa wanaishi watu wengine iwe mliwataka au hamkuwataka lakini jengine kumu wa azwajakum allati ahbabtumuha katazawwajna bighayrikum wake zenu warembo mliowapenda mkaoa na wengine kabla ya kufa kwenu mlikuwa mkiwafungia majumbani kwa wivu washaolewa na wengine sasa mkeo ana mtu mmoja na watu wana matatizo kweli wengine wabaki kabla hujazikwa wanajadili mkeo jamaa na wake wanne sasa yule mdogo mdogo nitakuwa mimi kabla hujazikwa wake zenu wameolewa na watu wengine Ali anawaambia wale watu makaburini hadha huwa al-khabaru alladhi 'indana ikiwa mnataka taarifa yetu sisi ndio hiyo sisi tuna taarifa hiyo mali zenu zimerithiwa wake zenu wameolewa na majumba yenu wanakaa watu wengine fadhal khabaru alladhi 'indakum na nini mna habari gani huko mlikozi kwa kaifa halukum ma Allah Mungu kakufanyeni nini sitaki kwenda huko kwenye majibu ya Allah amewafanya nini hawa wanaongea na Ali lakini na sisi tuna wake na tuna vijimali lakini pia tuna na majumba tukifa sisi kama alivyokufa marhumu Sheikh Hamisi Mwenyezi Mungu amrehemu nyumba zetu watakaa watu wengine na mali zetu watarithi wengine na wake zetu wataolewa na watu wengine ikhtiyaran au ibtira maana ndio litakalofanyika sasa haya yanaweza kuanza kukuudhi mara tu baada ya kuzikwa utakapomuona mlezi mmoja tu mtaani anakuja kuoa mkeo na wewe kaburizi unaona lile lovu linaoa mke wangu unaanza kuona dhiki mule kaburini utakapokuja ona tu baada ya kuzikwa lakini kuna mambo matatu ameyachagua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume anasema idha mata al-insanu au idha mata ibnu adam intaqa'a 'amalu illa min kam illa min thalatha sadaqatin jariya hadha qadhihi ula au ilmin yuntafa bihi au waladin salihin yad'u lahu ukiacha haya matatu mtume kayachagua ndio yatakayokufurahisha ikiwa utaacha sadaka ya kudumu ikiwa utaacha mtoto mzuri anakuombea dua au utaacha duniani ilmu inayowanufaisha viumbe alhamdulillah marhum Sheikh wetu murabbina yeye kawaacha haya mambo matatu kwa hii dunia hakuna asiyejua hapa kwamba ameacha ilmu ni mtafa bihi abnaul ihya kad intasharu fi jami'il masajid
aima. Kuna maimamu wangapi ambao chanzo cha uimamu wao ni kusoma hapa hivi? Bali kuna walimu wangapi waliohususiwa na kinywa chake, amewacha ilmu yuntafau bihi, lakini ameacha sadakati jaria, sio sadakati ndio sadakati jaria. Na miongoni mwa hizo tumekaa msikitini, muhimu juhudi yake hii. Hii ni fadhila yake. Wewe na mimi tukifa tunakiwacha kitu gani hapa duniani? Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa naye imamu wa masjid Toro, sio kibla kai Toro. Sheikh Bishe Sheikh Walid, huu ugonjwa wa kwako nami nasema ni mchungu, sisemi tena. Muhammad
bin Safir Kigoda ambaye ndio mudiri wa tafsia Al-Hadi. Tukamuliza, hebu nipe habari za Sheikh Muhammad bin Abi Bakar. Akanambia, mimi nimekuja hapa mwaka 72 nimemkuta huyu bwana Sheikh hivi, sijawahi kumwona akisoma. Walidi Al-Hadi amweleze Sheikh Hamis bin nikumpunguza alamtara anna saifa ya mkusu kadru. Bwana anasema huoni upanga utaushusha thamani na cheo chake pale utakaposema anna saifa amwa minalaswa, kwamba upanga ni mkali kuliko fimbo, ni mazimu. Sasa panga na jibu wapi na watu sema panga mkali kuliko sime. Lakini kuna kitu kinatusaidia, nilisema juzi na hapa nashukuru kakangu Sheikh Uthman na Azia, kwamba tunapokuja katika hadharat na hafla za dhikrayati kama hizi, lengo ni sisi kujiongeza tabaka, kupata baraka. Wallahi hakuna lingine. Kwa sababu mtu kama huyu ambaye sifa zake zimejieleza zenyewe, kuna watu hawana haja ya shahada, kwamba nisome ili nipate shahada. Shahada anaipata baada ya kusoma na kufanyia kazi alichokisoma, hiyo shahada inathibiti. Nirudia hapo, shahada ya kweli ni ile ambayo mtu kasoma na baada ya kusoma akakifanyia kazi alichosoma. Shahada inathibiti. Hata haja kusema mimi fulani ibnu fulani taallamtu madrasa kadha, ye mwenyewe tu shakswia akikutokea tu, basi huyu msomi. Maana Hamisi hana shahada yake ameitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena shahada ya kefu, ukikataa wewe hasi una roho ya kwanda na kuchunguza sana, uenda una uchawi. Sheikh Hamis mtu hakuwahi kuonekana, sijui mimi sikuwahi kumwona kwenye TV. Sheikh Hamis huyu sikuwahi kumsikia kwenye redio, lakini wallahi niwaambie, katika maisha yangu pia sikuwahi kumwona juu ya mimbari ya Maulidi. Inawezekana ndio hilo alamtara anna saifa yanfutu fadluhu idha kila hadha saifu ambae. Lakini cha ajabu, hakuna asiyemjua, hakuna asiyemjua. Mengi pita Kariakoo watu wananijua kwa sababu naonekana kwenye TV. Lau sio TV ningekuwa Abaa Mansura. Na siku hizi kuna mambo ya magrupu haya, basi unaonekana. Ningekuwa vipo vitu hivi. Nusami al-asra asra nuri walakin bada nuqsanuhu fi thiyabi fafihi bikathrati makhtara'uhu sara uqulu an-nasi taqba'u bil jamadi. Watu walikuwa wanajua kitu muda hatuna ya kusema, ni kwamba tilka daru naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi jua iliambiwa lisiende ikastop kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad, na
sana kwa kwamba yeye kila kena atakari pari ya hali yako neno yako neno kumhara Naamini mimi kuwekwa hapa kwa sababu maalum na nastahili. Ilikuwa lazima mimi baada ya mimi niwaje Shekhe Jongo, kwa sababu Shekhe Jongo ni katika wanafunzi wa Shekhe Khalis Ibn Said Ibn Khalfa, na katika jumla ya watu walionisomesha mimi ni Shekhe Hamid Masudi Hafidh wa Jongo. Kwa lugha nyingine, mimi ni mjukuu wa Shekhe Khalis. Nimemjua kidogo muda miaka ya 80. Katika watu waliojua Shekhe Khalis, na nimemjua katika uwanja wa nyumbani kwangu, katika hadhara ya marhum Shekhe Uthman Ibn Abi Bakr Al-Kulli. Moja ya masiku Sheikh Muhammad Ali kwa kwala wakitoka ndani mwangu kumsalimia baba yangu akiwa na Sheikh Muhammad Uthmani Mtuli ya Ndende, Sheikh Hamisi anapaki gari anakuja shughulini, kwa kwala anajiuliza, unajua yule tuyaje? Wakati hakuna bodaboda za kuja huku na bajaji, tunatembea kwa miguu. Sheikh Hamid Masud Khatibu Jongo aliniambia kesho twende katika madrasa ya Ihya, kuna mahafali ya wahitimu, na ndio mwaka waliomaliza Ustadh Ali Abbas. Nilikwenda na shekhe, na mpaka maneno aliyosema na yakumbuka, alizungumzia rahma kama unakumbuka. Nilikuwa na shekhe kama bakora yake, mjukuu wa babu yangu. Kwa hiyo nimepewa nafasi hii nijulikane kwamba na mimi ni mwana Ihya, japokuwa sijakaa katika dawati la Ihya kama alipokuwa babu yangu shekhe wangu Sheikh Hamid mwana Ihya hapo katika dawati la Ihya. Niwaombe radhi wakati nataka kumpa shekhe aturusie. Mtu mmoja alisema, fukudanu al-abi kasru llahi al-babu. Tumia lugha yote unaona hii itaeleweka. Kuondokewa na mzazi, wenyewe wanajua kuna ustadhi marhumu ajazi yetu, sio baba tu, hata mama. Kuondokewa na mzazi maana yake ni kiraha kisichozibika, jeraha lisilopoteza kovu lake. Niwaombe wanafunzi wenzangu, ndugu zangu, Sheikh Hamisi hata iweje, mzazi wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, pengo hili halizibiki. Lakini cha kukifanya ni nini? Ni sisi kujitahidi kuonesha Sheikh Hamisi ndio nani. Kuna watu leo watatoka Mwanza watakuja Dar es Salaam, watamsikia mzee huyu ndio nani, awaone wale watoto waliotoka katika mikono ya Sheikh Hamisi, akiwaona hao iwe ndio kamuona Sheikh Hamisi. Bahati nzuri kanitangulia Sheikh Walid, mimi nimemuona kama nilivyosema miaka 80 sehemu moja aliitwa, aliambiwa, alinongonezwa kwa mawaidha, alinyanyuka akataka kuomba Mungu wa kuondoka.
kwa nini wamwambia kwamba hivi sasa tuondoke. Sasa na sisi ni kuombeni wanafunzi wenzangu, tulinde heshima ya shehe wetu, baba yetu, babu yetu. Madudu tunaoyafanya huko, wa idha na kifalkalbu falaabu, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Mtoto wa nani kwa Sheikh Hamisi anagombana na watu? Tukubali tu, japokuwa kuna maneno yanasema hadithi dhaifu, mimi sipo kwenye mfano. Almu'minu mir'atu almu'min. Igeuza utakapoigeuza, sio muda wa mawaidha, kwamba muumini huyu ndio kioo cha mwingine. Tukitaka kumuona yule tumtazame huyu. Ukitaka kujijua wewe mtazame huyu itakavyokuwa. Wanafunzi wenzangu, na kuombeni tujitahidi kujishusha kama alivyojishusha shehe. Dunia akaitawala wala haikumtawala dunia. Mjumbe wa baraza la ulama, naibu imamu wa msikiti wa Manyema, imamu kundi wa mimi. Amin masuri kwa kutuyongo. Muombe nafasi yako. Leo
shekhe Ali Omar, naomba tujizingatie kwamba hapa tumekuja kutabaru kupata nafahati za shekhe na nyuma yake shekhe na nyuma yake shekhe, sababu ukisikia ukutani mtu kisima chenyewe alichocheza na watu wa huku. Utabaruku huku, naamini inawezekana kwa watu mmoja kaja kututazama kakujia shughuli hii, kwa maana tulikuitia sijini yeye kaja kututazama, tunatakana wakumbushe huko utabaruku. Waliopita huko wametabaruki sana, sawasawa wale tunaosema as-salafu salih na wale tunaosema al-khalaf. Hata yule bwana aliyekuwepo katika karne ya nane na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ametabaruku na watu wametabaruku kwake dati siku aliyokufa, na ametuandikia hayo vizuri tu Sayyid Imamuddin Ibn Kathir katika kitabu chake kiitwacho Al-Bidaya wa Nihaya. Anasema Ibn Kathir kwamba siku ile kufa shekhe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, watu waliruhusiwa kwenda kwenye jela wakafia jela kutokana na kutokuelewa vizuri na dola ya wakati huo, na hasa pale alipokuwa na ugomvi mkubwa na watu watasoma. Hilo limefanya ataje, kwa hiyo kafia jela, lakini watu walifunguliwa kwenda kule katika taa ya jela kumwona shekhe kwa mara ya mwisho, an-nadhara al-akhira. Waliobusu wamebusu, waliomlalia kifuani wamemlalia kifuani kulia, wamefanya yote ambayo ni pengine hajawahi kufanya kwa siku zote, hata yale yale yale. Lakini mahali ushahidi zaidi ni kwamba watu wamesoma khatamati, sio fitma moja, fitma nyingi sana. Sababu kila nikitizama pale nasema fitma hizi hivi hakuzifundisha mwenyewe hizi? Kwa hiyo wasome tu wale hata yeye mmoja wale wakitaja kusoma fitma kwa mtu ashaenda katika sema kwa hapo alikuwa anaelewa anashika, wakasoma fitma nyingi. Lakini alikumwachia mwoshaji kamuosha kumaliza, maji yaliyobakia watu wamekwenda kuyagombea kuyanywa na kujipakaza maji yaliyobakia baada ya kuoshwa Sheikhul Islam Al-Tabari. Watu wametabaru, lakini si hivyo tu, matara wamelala kaburini kwake, sehemu mbali watu wanakulala kaburini, ayama siku tatu za hilali nikuatandika ikaetukati nakaandik naia maaimadi wala sema nakani. Lakini Athamatulkubra kazikwa katika makabri ya Asufia, wagonjwa wake katika uhai ndipo alipozikwa katika umri. Sasa mimi ninachokusudia kuletani haya ni kwamba tusiache mambo yetu yamefanyika, kwa sababu ghasia zilizofanyika kugombea jeneza la Al-Hasan al-Basri al-Sabiri, basi yake ilikuwa kubwa na rasili ya kutuka wala yu radili hakuna.
pale kafa. Na hivyo hivyo siku aliyokufa Imam Ahmad ibn Hanbal, watu waliomwosha 60 ya 100 na zaidi ya 100 wote, kila mtu naye akaosha. Na huko nyuma kuna watu wakubwa zaidi kuliko hawa tunawataja huko, yaani kuna mwenyewe Saidina Muhammad, kuna Abu Bakr ibn Umar, kuna Uthman ibn Ali waliofikia hapa sasa. Lakini hawa mabwana, habari ilikuwa nzima. Jeneza limeswaliwa ndani chungu nzima la Ibn Taymiyyah, salia kina mama eh? Ndio watu na mume wao ndio kusaliwa hapa, kusaliwa pale, kusaliwa pale. Lakini mtu ilikuwa anatupia kofia yake katika jeneza na Sheikh al-Islam al-Taymi. Kutabari. Wajamini kwa takewa sana na nafasi ya watazofanya kwa sababu wanapotuzika. Siko leo ziko mafumu shefe. Zumeri ni ya Musa. Sile ni kero kwa jeneza na pombe. Siku aliyozikwa kada lana pia ni mkeo hata umbali ni mkeo. Hadi mtu mmoja akanambia, bwana wewe bona kero nalisho yale mahaba yale Allahu mahushafu wenyewe watu wa Arab na ushafu wa hili. Kasi wewe kukia wa wewe, zidonesha wea huko. Haka nambia, Imam Khomeini wala siyo shahidi mzuri, kusabi hili yake na siku na jiaeli. Lakini Imam Khomeini, ulifukia mamala na hile sana watu machukua. Sana mtukana watu kukarabani haa. Kabisa, sasa alopishwa Imam Khomeini. Ile alopishwa mwazo, sio alopishwa nayo. Kwa nani kiki, ile ya mwaka tunopuka nayo. Kipande. Lakini mwenyewe bwana Mtume sasa sana na kutabaru sana. Mwenyewe bwana Mtume kutabaru. Sana, kuna muda huo, mkosi kutabaru. Hiyo sana naika kumutano. Na hili atika lakisi. Kwa hiyo, nasema kwamba tusi yumbe wana tusi tetereke. Kwa sababu, minao baada ya rafikizana muslima. Kama wawusia watu wao wa pepeni kia chawada ya nukaa nao moja kwa moja. Lakini unaongea kala wa pepeni kwa mbeza ninaoka siki na nani unisiki kama wale ya ni kama siki na imefanika kukwa na nazi ya kika kiamu na niki ziwaka na nandia umutu. Inaenda kiziwaka kwa kwa kukulu kwa hiyo yatafanyika yale ambayo lakini namkumbuka rafiki yangu Fatiki yangu Sheikh Suleiman Mamral vilevile Mungu amehemu alinionyesha silsila yake bwana lazima uwe silsila yako. Yeye ndiye msimu. Akanionyesha silsila yake ya Tariqa al-Alawiyya. Aliipata kwa Sheikh Muhammad Zayu. Bora, hata ni sio kwa kulea yangu sasa ya Tariqa al-Qadiri. Bora, kabla ya kina Zayu ni kulisha ni kumu. Ni aliona nilipo ya kulisha. Bora, kulisha. Iyo katasi ya shadi kisijawa nayo. Kwa sisi na mpilea kusikumakua. Kwa sikumayewe. Lakia kukadiria kaya. Kamisaya kilima. Nikifwa nyingi kwa kukuli. Leo. Kwa sababu ya nili. Wanazuwa nukuu
walikuwa wanasema kama kuna sana kule lazima tukupie kuwa na sana sisi hayo mambo ulio nayo umeyapata wapi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo mambo walikuwa nayo umeyapata wapi? Ya miaka hii habari zitamwisha, lakini kuna mawili peke yake. Moja katika nguvu zake imeumba kafu, tunahitaji kwa kweli mabwana dua usiku huu, Mwenyezi Mungu amjalie mzetu ule kafu yake imarike. Vibaya kusema kwa sifa yake, mudiri wa kabla ya idegi afya yake si nzuri, tunahitaji dua kwa kweli mabwana Mwenyezi Mungu amfanyie pesi katika hali yake alikuwa nayo. Lakini anayesema hapa, haya pia naye ana mkewe mmoja kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, pia afya yake imeimarika sana, anahitaji dua kwa kweli. Mmoja alipokuwa shekhe akiwa na mama yangu mimi ambaye ni mkeo yeye Mbatuli, walikuja kule shamba kwetu kule, wakapatana na wajukuu zao wapendwa Ahmad na Yusuf, na yule mke wangu naye akawa anasema nikipata mtoto wa kike nitamwita jina la Batuli. Kwa hiyo huyu anayeumwa ni mama Batuli, lakini si Kibatuli. Nielewa hapo, anayeumwa si Kibatuli, anayeumwa ni mama Batuli, mke wangu mimi. Pia tunaomba dua kwenu wazee wetu, shaka zetu, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema hawa, lakini pia na wengineo na sisi pia. Doa hili na la mwisho ataliongoza imamu mkuu Masjidi Mtoro, Shekhe Abbas bin Sheikh, lakini pia nasikia ana salamu za mwenye mkoa wake huu wa Dar es Salaam. Ikiwa ni sahihi hivyo, basi si vibaya akatuambia amejirisha salamu gani na mwenye mkoa wake huu wa Dar es Salaam katika Uislamu wetu. Shekhe, kama una salamu za Bwana kisha, lakini dua hili utaliongoza wewe. Kuna wagonjwa, lakini pia mtuombee Mungu anahitaji mambo haya yaende vyema. Shekhe Mganda amesema ukionekana basi awe anaonekana shekhe. Ukubwa ni kwamba mpaka spika zenyewe zinakudondoka. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli hapana cha kuongeza katika hali kama hii, sura inajionyesha kuna la kuliongeza. Shekhe wa mkoa anatoa salamu kwamba yeye ni miongoni ambaye kapata baraka za Sheikh Hamisi, lakini mmenipelekea nichome kijambo. Nimepelekea nichome kijambo. Nilikuwa na kumzuru Sheikh siku moja kumwarifu shughuli, alinionyesha jambo la ajabu. Udhkuru mahasin mauta, eti mimi ananiinukia yona kaa uchawi bini Sheikh Hamisi ananiinukia nini mie? Lakad kana lakum fi rasulillahi uswa, alishika aushika alifuata mtume Muhammad. Innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaq, ilmu yaweza kuwa kubwa nyingi, Mungu akakuficha kwenye tabia ukawa una zote kabisa. Innama unajua si jingineo hapa shekhe
aliwashinda. Sikutaka kusema, lakini kuna kitu kimenisisimua sana. Siku ile nilipoingia kwake shekhe, nikamjua huyu nani kweli, si mtu wa kumchezea. Sallallahu alaihi wasallam, nilimwogopa sana shekhe. Mimi hai tukaacha, apakawa hakuna mtumishi ali wanafunzi wala mtu wa kutuma, tutakuwa wengi sio hata kunionyesha kitu gani. Anakwenda kunitengenezea chai za mama kwa nomo. Ikiwa tunize chai shekhe Hamisi, nataka kukimbia kafungua mlango. Hakuna vitu kikubali kufanywa ndio mumia siku hiyo hiyo. Ila mpaka umetoka katika nyumba zile kufanana na nyumba hizo. Kama umejiokotoa na leo mimi tayari na ikiwa tayari chai na huyu, ukinywa ile chai hata alhamdu utosoma tena kwa sababu. Ukipata wewe na akili, umetoka katika nyumba zile kufanana na hiyo. Sheikh wa mkoa anakupa salamu. Anakusalimieni, ameupata maumivu kasema kuikosa hadhara hii kwa sababu anasema kuhudhuria katika jambo kama hili tayari na matanguru. Hata kama ulikuwa mikosi mikosi hivi, mahusda unafutika tu kuhudhuria katika jalsa kama hizi. Anasema amekosa kitu kikubwa sana, lakini anasema muombeni dua katika baraka hizi zilizokuwa hapo hapa leo ndio upata nyote naye yapati. Ndio salamu zangu. Na inshallah atapata. Nimeambiwa nisome dua. Ndio yale mambo nilitazama. Unasoma dua ya mwisho ya kauli ya Sheikh Hamisi. Panafanana kweli? Labda usingi ungemtaja Sheikh Ramadhani Abbas. Ungemtaja Abbas naogopa. Mtaji Sheikh Ramadhani Abbas kwa sababu alikuwa rafiki sana wa babangu. Na amesoma wote kwa Sheikh Sulaiman Ali. Mtaji babangu ndio nisome dua. Mtaji Abbas sisome. Haimaniki kwa bahawa juu ya pana, anihimu tida kisuduwe, lakini kiseme Shekhe Ramadhani Abbas anatoa dua hili, lakini natoka kwa ibnu Sheikh Fadl. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma la tahrimna ajrahu ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله يا رب العالمين. اللهم ثبته بالقول الثابت يا ربي. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم يا صريخ المستصرخين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين قد ترى مكاننا وتعرف حالنا ولا يخفى عليك شيء من امرنا وحسبك من سؤالنا علمك بحالنا. اللهم اهدنا لهداك وجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك يا رب العالمين. يا الله انظر الينا يا رب. يا الله انظر الينا يا رب. يا الله انظر الينا يا رب. يا ارحم الراحمين. يا ارحم الراحمين. يا ارحم الراحمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين فتوح الانبياء والشهداء والصالحين. اللهم انفعنا ببركتهم وعلومهم وأسرارهم يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. نبعث يا حضرة لي اليوم بكم بكوا جميعان بارك تيلي بس كلا موجة سكوسي كفارة بارك تيلي لكن كما تكوا سكوسي ولا أخواتكم سكوسي وكسامي. Wakati vijana wakia najiandaa kuleta baraka, tuwezi toa kalimatu shukri kwa niaba Said Mudir Ustadh Ramadhani, toa wewe neno hili kwa niaba ya bwana mkubwa huyu Fadl. Ihya vijana, wazee wa mikaa muda mrefu, hadhara imeisha, tunataka baraka zi
sambarde cose, malmuri. Scusi, prendo il Bismillahirrahmanirrahim. Nimesimamisha kwa niaba ya naibu mudir ili kutoa shukurani za dhati kwa ujio wenu na kwa hudhuri yenu ya leo. Tunasema tu hatuna cha kukulipeni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio atakayekulipeni, lakini Mungu akujalieni inshallah kila mtu aliyekuja katika hadhara hii. Mwenyezi Mungu ampe baraka za mzee huyu, ampe baraka za shehe huyu, na kuloshee kila aliyokuwa zito kwa baraka yake. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Pane wa kule kwa sana mpia, kwa sawa mazetu. Iwe mikono ama kuna zikano lewe, iwe mingi, ili iwe sene na rogo sikufuki hapa kama shenda mpia. Iwe na rogo sikufuki hapa, kono iwe mingi. Wala iki hali, kwa kutatikia maina mwa kusema na mashetu. Lakini kuna neno amesema kumziwanda hapa inapiafia shaka, inapiafia shaka mwilimu kujiangalia. Dani. Mette bunu be. Sana kapıcıyız. Bana gel bunu laptop. Naam, la mwisho kabisa. Kwa niaba ya hiari mzima, imana ya hiari zote, tunashukuru kamati ya maandalizi ya habari ya kutini. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini mudiri anasema tuondoke bila baada ya kupata baraka, lakini pia mpaka iondoke meza kuu huku. Vijana msiondoke wazee wetu wametoka na ziondoke mtu bila baada ya kupata baraka hii. Namwona kwa mbali Shekhia Mai Muhammad Namu pia Zaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gracias.